ya kwanza ni ya Salimu, mwaka ya pili yangu. Okay. Na ya tatu ni ya brigadi ya Shimbita. Wamesema kwenye kitabu changu changu. Ujasoma rekta, au wao usome kitabu. Yeah. Hii biografia ya Mwalimu Nyerere. Okay. Wameleza mna ndani. Basi bwana, hiyo ndio habari yangu mimi bwana. Sio mtu mdogo wewe shaka. Mimi mtu mdogo bwana. Ah, sio mtu mdogo shaka. Mdogo sana bwana. Hadi yaani ni moja wapo ya hazina chache zilizobakia hapa Tanzania. Tunazo kwa kweli. Jitambulisha tajina kwa ajili ya faida ya vijana na kuangalia. Mimi naitwa Mohamed Said, Mohamed Salum Abdallah. Okay, okay. Unachukua video. Yeah. Nimezaliwa Dar es Salaam hapa. Okay. Mtaa wa Kipata. Gerezani. Na mtaa wa Kipata, gerezani kule umaarufu wake ni kuwa ndiko kulikuanzishwa harakati za kupigania uhuru. Kutoka 1929. Mzee Klasiati akiishi pale, Mwamisi akiishi pale, Vitatu Biti mzee ikitukua na wake wa mwanzo watano kiishi hapo. Ni mahali ambapo na historia kubwa, akina mzee ya Ramadhani Mashado Plantan ukaweka pale, huyu ndo Mwafrika pili kuwa na gazeti wakati huo katika miaka ya 40 huko. Huyo nani Aziali akiishi mpaka Aziali na babu yangu, nyumba zao zote zilikuwa mtaa wa Baruku na Kongo. Aziali babake Dos Azizi, au mji Dos Azizi. Dos Azizi katika matajiri wakubwa na katika nani financiers watano bwana. Dos alikuwa na magari karibu 7 ya mchanga, alirithi kwa babake. Dos akakaa katika rafiki pezo Mwalimu Nyerere. Dos Azizi. Ninguém te puta coisa.